Mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza HTML language. Na hadi kufika katika video hii ya leo ambapo tutakwenda kuanza kujifunza kuhusu listi katika HTML language. Tumeshajifunza vitu vingi katika video zilizopita. Kama bado hujaangalia, unaweza kwenda kuangalia katika hii playlist ya kuweza kujifunza HTML language. So leo katika video hii just nimekuletea tu introduction ya listi na kukutajia baadhi ya aina za listi ambazo zinapatikana katika HTML language. So listi ni kitu ambacho hakiepukiki na ni muhimu kuweza kujifunza, kwa sababu unapotengeneza web page zako, unapoweka content mule ndani, inatokea muda mwingine unahitaji kutumia listi, unahitaji kuorozesha vitu vikiwa in form of list. Haijalishi kama unahitaji kutumia nambari ama bullet, just unahitaji kuweka mfumo wa listi. Sasa ili kuweza kufanya hivyo, HTML language haijatuacha nyuma, imeweza kutupatia hizi HTML list ambazo zipo za aina tatu kubwa tunazoweza kuzitumia. Aina ya kwanza ni ordered list, aina ya pili ni unordered list, na aina ya tatu ni definition list. So ordered list ni aina ya listi ambayo zile item zako katika ile listi zinakuwa zinaorozeshwa zikifuatanishwa na nambari. I mean zinakwenda in form of number. Inaanza item ya kwanza, ya pili, ya tatu, ikionyesha huku pembeni hii ni namba ya kwanza, ya pili, ya tatu, manake inaenda kwa mpangilio. Okay? Inaanza kwanza, ya pili, ya tatu, na zile nambari za zile item zako unaziona pale katika hiyo list yako. I mean kama ilivyo jina lake, ordered list, manake ipo katika mpangilio na huanza na nambari. Haijalishi kama ni namba ya Kirumi ama ni namba ya kawaida 1 2 3 4 5 6 7 ya kawaida. Tutakuja kuona tutakapoizungumzia kiundani hii ordered list na kuoneshana katika kodi zetu. Na pia kuna hii unordered list ambayo pia hii ipo tofauti na ordered list, lakini ni aina ya list katika HTML language, ambayo hii inatumia bullet point instead ya kutumia namba na kuweka ordered zile item zako katika list yako. Hii inatumia bullet point. Inaweza kuwa circle, inaweza kuwa just round, inaweza kuwa rectangle, yani zinakuwa ni bullet, haiwi nambari. Tutakuja kuona nao, hiyo ni unordered list. Lakini pia kuna definition list ya tatu hii na ya mwisho, ambayo tutaigusia katika aina hizi za list katika HTML language, na namna gani ambapo tunaweza kuzitumia kuweka content zetu katika orodha fulani ama katika listi fulani. Kama tuna item zetu tunahitaji kuziorodhesha, basi tutaweza kutumia hizi listi. So definition list hii tofauti na ordered list na unordered list, na tutakwenda kuziona hizi kidogo. Hizi ndo zitakuwa pengine ndo mara yako ya kwanza kuona, lakini hii ordered list tunatumia sana hata katika Microsoft Word tunapotengeneza document. Unordered list nazo tunatumia sana listi kwa kutumia bullet point na kuorozesha zile item zetu katika ile orodha yetu. Lakini definition list ndo kidogo itakuwa ngeni kwako, tutakwenda kuiona tutakapojifunza katika video ambazo zitafuata hapo mbeleni, tutakapokuwa tunaongelea aina moja moja listi katika YouTube channel yangu hapa. So nadhani leo just chukua tu introduction hiyo ya aina hizo tatu ambazo tutakwenda kugusia moja baada ya nyingine, kila moja na video yake, na kuangalia kiundani namna gani ambavyo tunaweza kutengeneza listi katika web page zetu kutumia language ya HTML. Endelea kufuatilia YouTube channel yangu, subscribe my YouTube channel kama bado hujasubscribe. Usikose video ambazo zitafuata, like this video na share kwa wengine nao wapate kujifunza na waje kuungana pamoja na sisi tuweze kujifunza pamoja. Tukutane katika video ambayo itafuata, tutakuja kufahamishana hii ordered list kiundani na namna gani ambavyo tunaweza kutumia HTML language. Tutaona elements ambazo zinatumika kuweza kutengeneza hii ordered list na tagi zote ambazo tutaweza kuzitumia katika hii ordered list. So usikose, tukutane katika video ijayo.